من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أشكر مwenyezi Mungu سبحانه وتعالى Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na utukufu wake na ukarimu wake na mapenzi yake juu yetu, tunamtaka msamaha kutokana na madhambi ambayo tunayomtendea usiku na mchana. Allah tabarak wa taala, tunamuomba msaada kutokana na hii life ya dunia tunayoishi. Waja Allah aliyechukua Qur'ani kwamba ndio muongozo wa maisha yake, akaifuata Qur'ani sawa sawa, basi Mwenyezi Mungu atampa saada tudaraini, furaha ya nyumba mbili, saada tudunia wal akhirah, furaha katika maisha mafupi ya dunia na furaha kubwa baada ya kuaga maisha ya dunia na kuanza maisha ya kaburini mpaka kesho akhira ya yaumul qiyama. Ama ule ambaye atakayeona kitabu Allah na sunna tu rasuli la ya vifai akakimbizana na dunia na mwanga wa dunia, Mwenyezi Mungu atampa shakawa tudaraini, matatizo viki ya maisha sehemu mbili, shakawa tudunia wal akhira. Kwanza atampa maisha ya dhiki duniani na kesho akhira nasubiriwa na mitihani na adhabu iliyokuwa kali. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie maisha utulivu duniani, atupe mwisho uliokuwa mwema, na atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu pepo ya firdaus. Allahumma amin. Baada hayo wajua Allah na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tumche na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Maana jambo la kumcha Allah tabarak wa ta'ala ndo mafanikio ya binadamu. Staftii mbali wa Islam, ukitaka uwe na maisha mazuri duniani, ukitaka uongokewe duniani, uwe na utulivu duniani, upate starehe ya dunia, jitahidi uvae libasu takwa, nguo ya uchamungu wa Islam. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, Allah anasema ndani ya Qur'ani, ama ule ambaye atakayemuogopa Allah tabarak wa ta'ala akaogopa heshima ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, jannatan natani ai bustanani, Mungu atampa bustani mbili siku ya kiyama. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, ama ule ambaye akopa siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wake na akafanya nini, akaziwia nafsi yake na matamanio ya dunia, ukaikataza zina, ukaikataza pombe, ukaikataza mambo mabaya ambayo Mwenyezi Mungu na mtume ameyakataza, Allah anasema kwa kuwa ni jihadi nzito, fa innal jannata hiya al-ma'wa, basi wa ndugu yangu muislamu mafikio yako ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ismu khutbatina al-yawma yaqul, jina la khutba yetu ya leo inasema kwamba asraru ama sirru dukhuli al-janna, ni ipi siri ya kuingia peponi. Wa hadhihi hiya ghayatu kulli muslimin wa mu'min, na hii ndo hamu, hii ndo maana yake, ndo kitu kila muislamu anawaza, hivi kweli tukifa tutakwenda peponi? Na ndo jambo ambalo linafanya waislamu ama binadamu waokope kufa. Laiti tungelikuwa shua ya kwamba nikifa na kwenda peponi hatungeokopa kufa. Lakini mtazama profaili yake ama mambo ambayo anayatenda duniani, ile hamu ama hamu ya kufa hakuna, kwa sababu anaona kwamba percent za kuingia motoni ndo nyingi na za kwenda motoni ndo ndogo. Leo napenda niwaelezeni ndugu zangu Waislamu wa nchi ambao nawashukuruni mmenipokea kwa mapenzi makubwa, napenda kuwaelezeni sirru dukhuli aljanna, jambo ambalo kila Muislamu atoke hapa aende ashikamane nalo kabisa, bi kadri listitwa, sawa na uwezo wako, uelewa kwamba hii ndo siri nikinganiana nayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atanipa pepo. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawm fi khutbatihi, kwamba Abu Huraira sema siku moja Mtume rehma na amani zimwendee ametutolea khutba, akawaambia akatuambia sisi maswahaba, enyi maswahaba, kullukum satadkhuluna aljannata illa man aba, nyote Waislam, nyote wafasi wangu, mtaingia peponi labda ule atakayejikatalia mwenyewe. Subhanallah, sahaba mmoja akashangaa akamuuliza, wa man yaba ya Rasulullah, nani ambaye ataambiwa ingie peponi, pepo ambayo Allah tabarak wa taala ameisifu
Allah nasifu peboyaka nasema laqad a'adattu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia wacha wangu wema, wacha Mungu ambao ndo akilimi pepo, ndani ya pepo nimewaandalia starehe ambazo mala aynu ra'at, starehe ambazo jicho la binadamu lijawahi kuona, wala udhunun samiat, hata masikio ya binadamu hajawahi kusikia. Mashehe na ustazi tunajitahidi kuieleza pepo, lakini hatuna uwezo wa kuieleza pepo kama alivyoiumba Allah tabaraka wa taala. Wala khatar ala qalbi bashar, au binadamu labda akili kupitia kwenye moyo ama uimagine kwenye akili yako, labda pepo inaweza kuwa nzuri hivi. Elewa kwamba fakullu ma khatara bibabika faljannatu khilafu dhalik, vyovyote unavyofikiria unataka kuipa sura pepo, elewa ya kwamba akili yako ni finyo, haina uwezo wa kuimagine pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa nzuri na starehe ambazo Allah ameweka ndani ya pepo. Sasa hiyo pepo ambayo ni nzuri haielezeki. Sasa Abdullah anatuambia watu wote wa Uislamu wataingiaga, labda atakayekataa. Nani ambaye atakataa kuingia kwa hizo starehe ya Rasulullah? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljannata wa man aswani faqad aba. Atakani mtini Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, akafuata yale ambayo niliyokuja nayo Qur'an, akafuata sunna zangu, yale ambayo nimekataza akakimbia nayo mbali, yale ambayo niliyoamrisha, japokuwa labda sehemu anaishi ama mazingira yake kuyafuata ni vigumu, lakini akajilazimisha kuyafuata, huyo basi akinitia ataingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Waislam, na kuibieni siri ya kuingia peponi ni jambo limoja, tutwaatullahi wa rasuli, kumtii Mungu na Mtume. Ala amesema nafuata, ala amekataza naacha, Mtume amesema nafuata, Mtume amekataza naacha. Ukiwa na hili jambo twaatullahi wa rasuli, kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume wake, elewa ya kwamba umefaulu ndugu zangu Waislamu. Hiyo pepo ndio tunalilia ya Rabbi, na kuomba wa Muislamu yoyote ama sisi Waislamu ambao tumekusanyika hapa katika huu msikiti wa Cape Town, ya Rabbi tunakuomba majina yetu yasajili katika mlango wa Firdaus. Pepo ni tamu Waislamu. Hii ndio pepo ambayo inabidi watu watokee jasho, watu watoe mali zao, watu watoe muda wao, kila mtu atoe kitu sawa na uwezo wake, iwe ni muda, iwe ni mali, iwe ni wakati, iwe ni miguu yako kutembea. Uhakikisha kwamba niko na spend ama niko na tia nguvu zangu na wekeza katika mambo ambayo yatanipa pepo, wala usijali hata kidogo. Tunaambia maswahabu walitoa vyao, wakatoa muda, mpaka Imam Shafi radhiallahu ta'ala anhu, ambao ni katika wale maimamu wane, anawasifu wale masomo, anasema inna lillahi ibada futwana, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anao waja wake futwana wenye akili. Waja gani? Talaku dunia, wameipa talaka dunia, wakakimbiza starehe za dunia majumbani kwao, wakaachana na dunia na mwanga wake, wakhafu alfitana, na wakaogopa fitna ya dunia, nadharu fiha, walikaa chini kwa busara yao, wakaiona hii dunia maskini ya Mungu ni mwanga upitao, asubuhi ije jua liwake, usiku ingie mwezi uje, ndo dunia. Kwa hiyo walipotizama wakaona hii dunia laisat li hayyin watana, sio sehemu ya kuishi duniani hapa kwamba unaishi utaishi milele, hapana. Walivyoelewa kwamba duniani ni passage, umekuja na ni muda mdogo utaondoka uelekee ulikotoka. Anasema kwamba nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayin watana ja'aluha lujatan, walijalia kwamba hii dunia ni kama vile bahari kubwa, ya bahari, waja'alu salihal a'mali fiha sufuna, wakajalia matendo mema kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume, kwamba ndo mtumbo, ndo bato ambao tutapitia katika hii bahari ya fitna ambayo ni bahari ya dunia. Waislamu, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu azza wa jalla na Mtume wake, sio gilasi ya juisi kwa umeenda dukani umeunyua pesa hizo umekunywa na tayari, hapana. Kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume wake hasa katika hii dunia ya mwisho, karne ya 21 22, ni kupiga moyo konde wa Islam na ibada nyingi. Tuabia tu khalqillah, tabia ya viumbe wa Allah hawapendagi kuamka alfajiri baridi, wakati wa baridi kutawadha maji unapiga moyo konde, kutoa pesa zako labda mtu anaua kumsaidia ni kupiga moyo konde, kutoka nyumbani kwako unaenda msikitini labda ni mbali hauna usafiri unachoka, kupiga moyo konde. Bimaana kuitafuta pepo katika hii dunia ni kupambana, kutoa muda wako, kutoa nguvu zako, kutoa kilichokuwa chako ili upate pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Mada yetu iko pale pale, kumtii Allah tabaraka taala na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo sirul wahid, ndo siri ya pekee ya kufaulu pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala.
subhanahu wa ta'ala. Hiyo pepo wa sababu tunaisikia. Anasema mtume katika kuisifu ya kwamba idha dakhala ahlul jannati aljannata katika hadithi sahih Bukhari ipo. Idha dakhala ahlul jannati aljannata yunadi munadi. Watakapoingia watu wa peponi peponi tayari wameshakuwa peponi, milango Allah ameamrisha imefungwa, atanadi mwenye kunadi. Ya ahlul janna, yani watu wa peponi ambao wanajua wale ambao wameshaingia kwenye neema za pepo tayari. Wako wanastarehe, starehe ambazo hazina kifani. Ananadi mwenye kunadi, yani watu wa peponi, inna lakum an tahya fala tamutu abada. Allahu akbar. Yani watu wa peponi, eleweni kwamba huko peponi mtaishi milele, hakuna kufa. Lakini leo hata uwe waziri, uwe rais, uwe mfalme, pakiingia tu uoga wa kufa, tayari unapoteza ladha tu maisha titunia. Ile ladha ya uhai wa dunia unapotea. Sasa peponi utaishi bila kwamba hautakufaga. Hivi tuko hapa sisi wote. Hapa tulivyokuwa hapa nao watoto wadogo 2080 sote tutakuwa chini ya udongo. Kuna uoga wa kufa. Lakini peponi ni miaka isiyoisha. Khalidina fiha alhamu dhamiru mutasili yaudi ila aljanna. Wataishi ndanimo ndani ya pepo abada milele pasina kufa. Mola tujalie pepo ya Firdaus. Kwa hiyo tangazo la kwanza, mtaishi milele hakuna kufa. Ama tangazo la pili, wa inna lakum antashibu fala taharamu abada. Enyi watu wa peponi, mtaendelea kuwa vijana shabab, hakuna kuzeeka. Leo kuna watu wazima, wazee wetu, kuna wana mkubwa, kuna hivi, kuna wadogo. Peponi tutakuwa marhalatun wahida fi sinni, tutakuwa na miaka 100 peponi. Si kwamba baada ya miaka 100 bana nimechoka mgongo, bana nimeshazeeka, bana ni kuendelea kuwa vijana pasina kuzeeka. Wa inna lakum an tahya wa inna lakum an tasihu fala tasqamu abada. Yani watu wa peponi, tangazo la tatu, mtaendelea kuwa na afya njema, bon sante. Hakuna kuumwa hata kichome. Allahu akbar. Sote hapa tunaumwa. Kila mtu ana ugonjwa wake. Kuna wale ambao wanasumbuliwa na macho, kuna wale ambao wanasumbuliwa na tumbo, kuna wale ambao miguu haifanyi kazi, kuna wale ambao kichwa kisichosikia dawa. Kila mtu anaumwa. Sasa peponi Allah anakujalia afya njema isiyokuwa na madhara wala maradhi ndani yake. Tangazo la nne, wa inna lakum anta asema wa inna lakum, naeleweni ya kwamba katika hii pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna lakum antunamu, eleweni kwamba mtaneemeka. Ungaru nawaza kitu kwa mama hitaji kitu fulani, bado kiko mawazo, Allah ameshakuletea tayari. Lahum fiha ma yashaun, ndani ya pepo watapata wanavyovitaka. Wanadaina masid, na tutawapa zaidi. Unataka kimoja, Allah anakupa zaidi ya kimoja. Hii ndio pepo ya Islamu. Watu watokee jasho, watu watembee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu watoe midao kwa ajili ya Allah tabarak wa ta'ala. Wale ambao wana maasi, japokuwa roho yako inapenda hayo maasi, jitahidi yakimbie. Jitahidi uache. Yawezekana unapenda pombe, iache kwa ajili ya Allah. Yawezekana unapenda bangi wala sigareti, iache kwa ajili ya Allah. Yawezekana unapenda uzinifu, uache kwa ajili ya Allah. Yawezekana unapenda kutukana, mdomo mrefu, viache kwa ajili ya Allah. Yawezekana una roho ya husa, acha kwa ajili ya Allah. Kila mtu ambaye anajua hii ni dhambi Mungu ameikataza, iache. Mtii Mungu na mtume kwa kuiacha. Na Allah akiona umepambana moyo wako kwa kuacha madhambi na kufuata mema, Allah atakujalia mafanikio makubwa duniani, utaishi vizuri duniani, na Allah atakupa mwisho mwema, na siku ya kiyama utafurahia. Ndugu zangu Waislamu, hii kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam vinahitaji sacrifice ya hali ya juu. Vinahitaji kupambana na moyo. Vinahitaji kufanya nguvu ya hali ya juu kuhakikisha kwamba kabisa mimi niko miongoni mwa wale ambao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha rabbakum, asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yaani ambao mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, muokopeni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliyokuwa mazuri. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni mambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Sikiliza sama halu shahid, wa man yuti'i Allah wa rasulahu, ta'atullah wa rasulahu. Wama yutu ya ilaha wa rasulahu, yoyote ambaye atakaye mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukafata sheria zao, ukaachana makatazo yao, Allah asema faqad faza fawzan adhima, huyo amefaulu mafanikio makubwa. Allah atakupa starehe ya dunia. Watu sikio kwamba starehe ni kuwa na mali nyingi, niona nyumba tatu hapa South Africa, niona makampuni.
Starehe na dunia ni moyo wako Allah ipe utulivu, moyo itupee na kadhalika. Tunaona matajiri wakubwa kila siku wanajirusha kwenye marosha na kufa. Ingelikuwa mali ndio starehe, kwa nini wasitulii? Tunaona matajiri wanahangaika pressure, kwa nini watulii? Kumbe furaha inatoka kwa Mwenyezi Mungu na Allah ndio anaileta katika nafsi yako, na siri ya kupata furaha ni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون استغفروا ربكم إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وبعد. نشكر الله سبحانه وتعالى تكستك زيادة رحمة أمان اسمه ليك ينجز وأم نبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا لزاك نصف زاك نو إسلام وتقوى جملة بسكفية نوكو إسلام جبل كمتي الله سبحانه وتعالى نكمتي متومة صلى الله عليه وسلم وقوى ندو مفتاح الجنة ندو فنغوة كبيسة وتقوى فنغوريشة قوى ملاقوى كوينجا بيقوني إنو فنغوة بوكو غالي hauta upata barabarani wala dukani, ni ufunguo ambao ni matendo yako ndugu yangu Muislamu. Na maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walielewa kwamba kumtii Mungu na mtume, wakati mwingine Muislamu ngali mchanga, Muislamu mtume atapata wafasi wengi, mtume atakuwa na maswahaba wengi. Kuna mambo alikuwa akiyasema, kama una imani ya kuelewa kwamba huyu ni mtume na anayoyasema, maadamu akide ikubali sitokubali, watu wengi wangeritani. Mathalan, wakati Abu Hurairah, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ndoa kwanza kuslimu katika watu wazima, walimwambia akasema kwamba ama samita madha qala sahibu, au kusikia ambaye amesema ndugu yako jamaa yako nani? Muhammad amesema kwamba jana alipanda mbinguni, alitoka kwanza hapa akaenda Palestina akapanda mbinguni na akateremka usiku mmoja. Nazama hizo safari ya kutoka Maka hapa Madina Maka uende Palestina ni mwezi mzima na kurudi mwezi mzima, safari ya miezi miwili, eti amekwenda usiku mmoja. Abu Bakari anasema kwamba ningetumia akili ya binadamu ningesema yoskani, lakini kajua kwamba Muhammad ni as-sadiqul amin, mkweli muamini, hawezi sema uongo. Nikasema maadamu Muhammad ndio amesema usadiku na mkubali, na ndio akamwambia kwamba wewe Abu Bakari si unakubali kila kitu. Kwa hiyo ni katika aina ya kumtii mtume. Kuna wakati mtume analeta sheria ambayo wewe uipendi, lakini lazima uikubali. Tawapeni kisa mbona namna gani maswahaba walimtii mtume na wakastahili pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya Uislamu ilikuwa nakwenda sokoni nanunua watu watumwa. Unasema unamtaka, unamtaka ni ngapi, unatoa hela wanakuwa ni wanawake, unazuka wafanya wakao wake zako bila hata mahali wala ndoa wala nini. Kabla ya Uislamu sana za ujinga ilikuwa na juzu. Kwa hiyo Bibi Khadija alikuwa ni komersante maarufu tajiri pale, mke wa kwanza wa mtume. Akaenda siku moja sokoni akanunua watumwa watatu. Miongoni mwa watumwa watatu akawa mmoja anaitwa Zaid ibn al-Haritha. Yaani majina tupatie watoto wetu Islam. Zaid ibn al-Haritha. Tayari akawa ni kijana mzuri, mfanyakazi mzuri sana. Bibi Khadija katokea kumpenda kwa ufanyakazi wake mzuri. Tayari miaka imeenda, Bibi Khadija akawa amesikia kuna kijana anaitwa Muhammad ibn Abdullah, sifa zake, tabia zake, akampa pesa aende shamba. Alipokwenda, kwa kuwa yeye haipi na Muislamu mcha Mungu hawezi kuwa na sifa ya kuipa, akarudisha kila kitu, akaona huyu mtu mwema. Khadija akamuomba bibi nani, Khadija akamuomba mtume amuoe. Hajao mtume, ewe na kijana, naona wewe ni kijana mzuri, nakuomba unioe mume wangu. Wakaoana. Walipoana, Bibi Khadija kwa kumpenda mtume sana, akachukua ule kijana, ule mtumishi bora zaidi, akamzawadia mtume. Ulamao tarehe anatuambia, fakana Zaidu yantakilu min yadin ila ukhra. Akawa yu Zaidi anahamahama, alikuwa sokoni, amekuja mkono ya Khadija, leo anatoka mikono ya Bibi Khadija na kwenda mikono bora ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa mkumbuke ajawa mtume. Miaka ikaenda, siku moja amekaa Muhammad na Zaidi kondani, akaona wazee wawili wanakuja, wakagonga. Anauliza vipi? Anasema mimi ndo Zaidi, babake Zaidi. Unaishi na kijana anaitwa Zaidi? Ndio. Mimi ndo babake na babake mdogo. Mamake la tanamu wala takul, halali wala hanwi, wala sinzi wala hali. Tunaomba tukurudishie pesa ulizomnunuaga huyu Zaidi na faida, utupe naye tumpeleke nyumbani ili mamake atulie. Mtume Busaraka ambia, niwaonesheni bora kuliko hilo la kulipa pesa. Jambo gani? Akaambia atuhu amamakum, acha nimwite mbele yenu.
فإذا اختاركم فلست أنا بمانه إكيو تكشغويني سيتو وشاجي أتتان متين ناي وإذا اختار لكن إكيو تنشغوا ميمي ميمي سنا وزو كم لازمي شامتو عايشي ناناني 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 wakasema sadakta na ndio maana unaitwa mzuri mkweli wakajua mtoto hata wewe mwenda wazimu wakimwambia huyu na una chakua kama kuna babaka atachakua na baba wakamuita zaidi zaidi na mlabaika ya Muhammad akatoka alamuuliza atadri hadhaini rajulaini unawajua watu wawili na hadha abi wa hadha ammi uni babangu na uni ndugu wa baba akasema sio nakuja kuchukua mama yako analia na kutaka na nini akasema ya Muhammad au ni baba yangu kweli lakini kwa wema ninaoona mwa hii nyumba ya wewe Muhammad hata kwa wazazi wangu sioni siwezi kutoka hapa baba kamwambie mama atulia vumilie nitakuwa nakuja kuona lakini kutoka hapa sina huyo uwezo ndoma ndara msifu mtume wa innaka la ala khuluqin adhim ya rasul allah uko juu ya tabia njema watizama watu wanaona wema kwa mtume kuliko wema wanaoona kwa wazazi wao leo wazazi tayari wale wazazi wakao umeondoka mpaka wakamlaumu ya zai atakhtaru ubudia taala abawai unachagua mtu kuendelea kuwa boy katika nyumba ya Mwarabu kuliko baba na mama akasema nami ya abati naona fadhila na mapenzi kwa huyu kijana huyu baba hata kwa nisi jaona takuwa na kuja kuwatembelea wakaondoka walipoondoka mtume kaona huyu mtu amenipenda zaidi hata baba yake na mama yake inabidi na mimi nimlipe wema na ndio hii tabia watu wa uwana kuna hadithi kila tunasema idha akramta alkarima malaktau ukimfanyia wema mtu mwenye busara unakuwa umemteka chama amenifanyia wema na mimi nifanye kitu cha kufurahisha unampa muda mzito lakini ukimfanyia wema mtu mpumbavu anakoraga wewe ndo mpumbavu anaweza akaja hapa mtu akatugawia pesa unasikia mtu anamkritiki ule mtu anagawa pesa kama majani mtu ajabu unaona kwa hiyo ukimfanyia wema mtu muungwana na yeye anakuwa anapumzika mpaka kurudishie wema mtu anaona kijana amewakataa wazazi kwa ajili yangu akamchukua akaenda kwenye arkabu akaambia ya mashara quraish enyi makuraishi elamu anna hadha itoka leo jueni huyu zaidi ni mtoto wangu sio tena mtumwa ni mtoto wangu na hili ni kosa mtume alifanya Allah akaja kulikosoa baadaye akatoka kwenye jina la Muhammad nani Zaid ibn al-Haritha akaitwa Zaid ibn Muhammad jina likavuma miaka ikaenda mtume amepewa utume tayari Zaid amekuwa kijana anamwambia baba nataka kuoa tazameni mada ni ile ile siri ya kuingia peponi ni kumtii Mungu na mtume baba nataka kuoa haya unamtafuta nani tuko tayari kushirikia akaleta mtihani wa kwanza akasema akhtaru Zainab bint Jahsh namtafuta Zainab huyu Zainab wa Islam katika historia tuambia alikuwa ni mwanamke mzuri sana alafu alikuwa ni mwanamke ambaye na matajiri wa Maka wanamtafuta wanamkosa kwa urembo hapa alikuwa alimpa alafu alikuwa ni binamu yake na mtume direct mama yake huyu anaitwa Maimuna na Maimuna na Abdillah babake na mtume ni kaka na dada sasa mtumishi wako anataka kwa anakuambia nataka ule dada yako Mariamu ama nataka binti yako Zuena wewe utachukulia address la mtume akamwambia mna shida achani waite kaka zake tuambie bana inna zaida yuridu an yatazawaja ukhtakum zainaba zaid mtumishi wako ndio anamtafuta dada yenu zainab akashtuka zainab anawakata matajiri atakubali huyu akamwambia acha tumuite muhusika subhanallah haya maneno ya hakika ya kuanza leo walipomwambia kwamba ule kijana ambaye anaishi kwa Muhammad zaidi anakutaka kuoa akasema mimi ni wanaona boy nakata akatoa matusi mabaya maneno mabaya kumchafua zaidi kwa kuwa alikuwa amempenda sana huyu Zainab akalia akaenda kwenye msala akasoni rakaa mbili wama yattaqillaha yaj'al lahu makhraja Allah anasema anayemuokopa Mungu vya ukweli Allah anamfunguliaga njia za mambo mazito kwa kuwa ni mcha Mungu Allah kateremsha aya kuhusu hicho kitu suratul ahzab Allah anasema kwamba wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim ya rasulullah haiwezekani Allah anakata haiwezekani eti kwa mu'minifu wa kiume wala wa kike Mungu na mtume watake kitu afu yeye alete logiki yake kwamba Allah amesema na mtume amesema lakini mimi naona hivi haiwezekani maneno ya Muislamu mzuri akisikia Mungu na mtume yani Samina wa Atwana. Sasa wewe Zainab, mimi Mungu na mtume tunataka uolewe na Zainab. Kama umempenda
kama ukumpenda utajijua lazima uolewe naye wa man yasi allah wa rasulahu faqad dhalla dhalala mubina atakaye muasi mungu na mtume wake amepotea upotevu wa hali ya juu hana tena choice akaba uolewe naye kwa kuwa umeolewa umeoana bila kupendana ndoa ilikuwa na utulivu kila siku magomvi na ndoa tena na mapenzi kiasi gani kama hakuna maelewano roho inaenda inafifia paka zaidi mapenzi ya kaisha akaenda ya rasulullah ule mwanamke alikuwa anampenda naomba nimuache anambia bana amsikaraika zaujaka wattaqilla shikamana mke wako ndio wanawake walivyo muokupe mola wako kumbe hapa Allah anamwambia mtume watukhfi fi nafsika ma Allah mubti unaficha kitu katika nafsi yako kitu ambacho Allah atakujua kiweka wazi kitu gani Allah alikuwa shamwambia mtume ya kwamba itafikia wakati ule mtoto wako zaidi ataachana na Zainabu alafu wewe mtume itabidi kumuoa Zainabu akaona subhanallah nimeshakatangaza huyu mtoto wangu vipi mwanangu aache mke alafu mimi bangu huko nikaoe mkazana akaona kwamba watu watamuelewa akaenda hivyo anamwambia tulia vumilia na nini lakini Mungu akasema kwamba unaficha kitu ambacho mimi Allah nitakiweka wazi tu ikaonekana baada ya muda wakawa wameachana kwa ajili ya magomvi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia sasa kamuoe Zainab ili pasiwe matatizo hapa Allah nitakukosoa kitu gani mtoto ambaye si mwanao wa damu unaruhusiwa kumtendea wema wote msaidie mnunulie anachokitaka lakini usimnasibishi katika kinasaba chako sababu gani kuna mambo ambayo yatavurugika tahlilul haram wa tahrimul halal atawaaje watoto wako tini madda zake sio kweli ataacha kuwa binti yako iti mdada yake sio kweli Allah kataa vunje hichi kitu wakawa wameoana mtume na Zainab na mtume Zainab radhiallahu ta'ala anha alikuwa anajisifu kwa wanawake wengine wa kina bibi Aisha wewe Aisha ndiye kuoza kwa mtume ni Abu Bakar baba yako wewe Hafsa ndiye kuoza kwa mtume ni baba yako Omar lakini mimi wali wangu wa ndoa ni Allah tabaraka ta'ala na kweli aliyeoa hii harusi ilikuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake inaonyesha kwamba kumtii Mungu na mtume sio jambo la kawaida. Lazima kuna mambo mengine utaona kwamba bona haya mambo siyaelewi. Wewe ukisikia Mungu na mtume amekubali, fata. Ukisikia Mungu na mtume amekataza, acha. Na kabla mtume Jawara na Zainab alimuita huyu Zaidi, akamwambia nikuamrishe jambo, niko tayari kutii. Wewe ndo kanitakie posa kwa Zainab. Wewe atashike wapa mtume kanitakie posa kwa aliyekuwa mke wako utamuelewa. Tayari ni jambo lisitu lakini akaenda na akafanya marasimu zawadi na ndoa ikaingia. Kwa hiyo wasikamu ndugu zangu ni kwamba ukitaka kuingia peponi kiurahisi mambo yako yote maisha yako yote yatie kwenye twariki ama njia ya kumtii Mungu na mtume. Lakini tukienda dunia inavyokwenda hanasa ni nyingi za dunia, matatizo yamekuwa mengi, starehe zimekuwa nyingi ambazo kiuhakika Allah na mtume amezikataza. Utaangamia ndugu zangu wa Islam. Jitahidi wewe na nyumba yako ambayo ni familia yako, mke na watoto, mjitahidi kuhusiana na heri swala tano. Muhusiane heri, mambo ya miziki, mambo mabaya nyumbani acheneni nayo. Muhusiane heri, Allah anataka hivi na mtume wake, mkatazane mabaya. Mtume na Allah wanakataza hivi. Mkiishi kwa kugangana katika heri, Allah ataona nia yenu na atakujalieni msimamo mzuri na mtafaulu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie takwa na kumtii na mtume katika nafsi zetu. Na wahusia vile vile waislamu ndugu zangu kuwa na umoja hasa siwa ambao tuko katika nchi za mbali na kwetu kuwa na kitu kimoja, kupendana, kuhusiana, isiri familia moja. Tushitaki kuwa fasi moja kwa ajili ya kuitafuta pepo japokuwa tuko mbali na majumba yetu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mapenzi na huruma na umoja na mwisho mwema katika nafsi zetu. Ala wa sallu ala al-hadi al-bashir اكرم رسولي وخير نذير لقد امركم بذلك اللطيف الخبير اذ قال ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه اجمعين ونحن معهم بكرمك وإحسانك يا اكرم الاكرمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين اي مولا تنقوم وتجليه جنب na kukutiwa na mtume wako. Ya Rabbi tuepushe na anasa za dunia, utujalie mapenzi yako katika nafsi zetu, utusamee madhambi ambayo tunafanya usiku na mchana, yale ambayo tunafanya kwa siri na dhahiri, utupe afya njema katika miili yetu, utufungulie
milango ya riziki ya Rabbul Alamin, utuongoze njia iliyonyooka Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu ambao wameshafariki tunakuomba uwarehemu, na sisi ambao tungali hai tutumishe kwa wema, utujalie riziki za kutosheka Mwenyezi Mungu, utupe nyoyo zetu jambo la pambo la imani ya Rabbul Alamin, upate ndimi zetu na upole ya Rabbul Alamin kwa uwezo wako na utukufu wako mwenye kurembea ya kuremewa. Ya Rabbi tujalie mwisho mwema, utupe fadhila ya cha Mungu, utujalie tufe vizuri ya Rabbul Alamin, utukinge na vifo vibaya ya Rabbul Alamin. Vyote hivyo ni taufiki yako na mapenzi yako Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.